Mbudi vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa tunakutana hapa Data Kicks Media kuweza kuhabarishana na kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu. Na kubwa kuliko, tunaenda kwenye mitaa ya wekundu Msimbazi Simba kwenda kuangalia yanayoendelea hapo ndani. Bwana, unaambiwa mambo yamezidi kupamba moto kweli ndani ya klabu hiyo ya Simba kufuatia mchezo uliotoka kumalizika siku chache, mchezo kati ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis kwa kutamatika kwa sare ya kufungana mabao 2-2, mchezo ambao mashabiki wengi wa klabu ya Simba waliamini unaweza kuibua imani kwenye timu yao hiyo kuelekea kufuzwa tu robo finali, lakini klabu ya Simba wamekuja kufanya vibaya na kuwatoa kabisa imani kwa mashabiki ambao waliamini huenda klabu ya Simba wakazindukia kwenye mchezo huo dhidi ya timu ya Esperance de Tunis pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo ukaja kutamatika kwa sare ya kufungana chuma 2-2, na kimahesabu naweza kusema klabu ya Simba wameweza kuondoshwa kwenye kinyang'anyiro cha kutinga kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu hapa wa 2025-2026. Hivyo waweze kujipanga katika msimu ujao na waendelee kupambania michuano ya ndani ambayo imeweza kusalia kuanzia ligi kuu ya klabu bingwa, kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini kombe la FA. Sasa mara baada ya matokeo haya kuweza kutokea, kuweza kuwapendeza baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, na tuliweza kushuhudia nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa viongozi mbalimbali wakiwa wanaondoka, hususani mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba Muktaza Mangungu alionekana akivamiwa na kundi na baadhi ya mashabiki waliweza kuvalia jezi za Simba na kujaribu kama kumtia kashikashi hivi, lakini kulikuwa kuna usalama dhidi yake. Walikuwa na maafisa kadhaa wa polisi, jambo ambalo lilipelekea kuweza kuondoka salama. Sasa mara baada ya hiko kuweza kutokea, mashabiki hao walikuwa wanadai ya kwamba Muktaza Mangungu mwenyekiti huyo aweze kungatuka hapo ili nafasi yake iweze kushikiliwa na kiongozi mwingine, kwa maana ya kwamba wanaamini wao chanzo cha matokeo mabaya ndani ya klabu hiyo ya Simba ni uwepo wa mwenyekiti huyo Muktaza Mangungu. Lakini niko na kile ambacho klabu ya Simba wameweza kukitoa ama wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na sakata hilo baina ya mwenyekiti Muktaza Mangungu. Klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa kuhusiana na issue hiyo hapo iliyoweza kutokea nje ya uwanja mara baada ya dakika 90 ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis kuweza kutokea. Mara moja klabu ya Simba akachukua uamuzi na kuweza kutoa msimamo ama taarifa yao kwa umma kuhusiana na mwenyekiti huyo Muktaza Mangungu. Ni taarifa gani hiyo ambayo klabu ya Simba ameweza kuitoa, na mimi nakuja kukusogezea wewe hapa ili uweze kufahamu, na kucha kukufanya sasa hivi hakikisha unaendelea kusalia nasi hapa Data Kicks Media ili uweze kuipata ama kuielewa vilivyo hii taarifa ambayo niko nayo hapa, na nataka kuja kukusogezea wewe kupitia hapa Data Kicks Media kuhusiana na sakata zima la mwenyekiti wa klabu ya Simba Muktaza Mangungu. Lakini naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi, mwana michezo wangu, kama wewe ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli ulikuwa unapita na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa Data Kicks Media. Ili usiendelee sasa kupitwa na hizo taarifa za kimichezo, cha kufanya sasa hivi hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yanayoandikwa subscribe. Baada ya hapo hakikisha unakwenda ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa Data Kicks Media. Na kama tayari wewe umeshaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kitu ambacho nimeweza kukugusia hapo awali. Kama ninavyofahamu, siku kadhaa hapo klabu ya Simba waliweza kutoa sare kwenye mchezo ambao mashabiki wengi waliamini timu hiyo itakwenda kushinda ili kuweza kuibua imani ya kwamba timu yao itaweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika kundi la D. Lakini mchezo ukamalizika kwa sare na kuzima kabisa ndoto za kuiona klabu ya Simba kwenye hatua ya robo finali kama ilivyozoeleka kwenye misimu kadhaa nyuma iliyoweza kupita na klabu ya Simba wakiweza kufanya hivyo mara kadhaa. Sasa kulikuwa kuna matukio yakiendelea nje ya uwanja mara baada ya mchezo huo kuweza kutamatika ndani ya dakika 90 kwa sare ya kufungana chuma 2-2, ikiwaonyesha mashabiki kadhaa wa klabu hiyo ya Simba wakimvamia mwenyekiti wa timu hiyo
ya Simba Sports Club bwana Murtaza Mangungu. Sasa kufuatia matukio yale inaelezwa ya kwamba mashabiki hao walikuwa wanahoji ama wanahitaji mwenyekiti huyo aweze kujiuzuru ndani ya nafasi yake hiyo ya mwenyekiti kufuatia mwenendo wa klabu kufanya vibaya na matokeo mabaya ambayo wamekuwa wakiyapata katika michezo mbalimbali. Sasa klabu ya Simba kufuatia matukio kadha wa kadha waliweza kutokea ndani na nje ya mchezo huo, wao walikuja na taarifa yao kwa umma kuhusiana na sakata hilo ambalo lilionyesha mashabiki baadhi wa klabu ya Simba akimvamia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba bwana Murtaza Mangungu. Kwenye taarifa ambayo klabu ya Simba aliweza kuitoa kwenda kwa umma kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, inasomeka ya kwamba bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba imesikitishwa na vitendo vya baadhi ya watu wa kumvamia na kumfanyia fujo mwenyekiti wa klabu na makamu mwenyekiti wa bodi Murtaza Mangungu baada ya mchezo wetu dhidi ya timu ya Esperance de Tunis kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vitendo hivyo sio vya kiungwana, havikubaliki na havitofumbiwa macho. Uongozi wa klabu ya Simba unatoa pole kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu kwa kadhia hiyo. Aidha, uongozi wa klabu umeliandikia jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria kwa wote waliohusika katika vurugu hizo au kula njama ili kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Bodi inasisitiza kuwa haitabariki wala kuvumilia mtu yoyote atakayeharibu taswira ya klabu kwa namna yoyote ile. Imetolewa na Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, tarehe hiyo hapo mwezi huu hapa Aprili mwaka 2025. Hiyo ni taarifa ambayo uongozi wa klabu ya Simba walikuja kuitoa mara baada ya matukio kadha wa kadha kuweza kuonekana yakimuonyesha mwenyekiti wa klabu ya Simba bwana Magori yeye akivamiwa na kundi la baadhi ya mashabiki waliovalia jezi za Simba. Lakini kwa upande wa mchambuzi wa masuala mazima ya kananda Edo Kumwembe, yeye kwa upande wake ameandika kwamba na kushare kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii na mambo mawili tu, sina mengi. Jambo la kwanza, sakata la Murtaza kuhusu hili kama Simba angeingia kipindi cha pili na kuongeza bao la 3, au kama Kante asingemrudishia kipa wa Esperance pasi fupi wakapata bao kisha mpira ukaisha pale, kusingekuwa na maandamano wala vurugu. Badala yake wangesifiwa wachezaji, kocha na uongozi wao. Wanapenda siku moja kocha na uongozi wao napenda siku moja nione maandamano yakitokea wakati Simba ina matokeo mazuri, sio kila mara timu inapokwama. Kwa nini timu ikifungwa inakuwa na Mangungu lakini ikishinda inakuwa na wachezaji, kocha na Mo? Hili nalo ni swali la kujiuliza. Lakini jambo la pili, Mangungu na Simba, kama mimi ningekuwa Mangungu ningewaachia tu Simba. Kama mimi ningekuwa Mangungu ningewaachia tu Simba timu yao. Mangungu ni msomi, ana dhiki ya fedha na sidhani kama Simba inamnufaisha kiuchumi. Angewachia Simba mashabiki wake, yeye akaendelea na maisha yake. Inafika mahali unajiuliza kama hili jambo alimuumizi hata familia yake, haijalishi kama yupo sahihi au hayupo sahihi. Kuna muda unafika unaachana na kila kitu. Muda ndio utaamua kama Mangungu alikuwa tatizo au la. Hayo ni maoni ya mchambuzi nguli wa masuala mazima ya kabumbu Edo Kumwembe, ikigusia kuhusiana na tukio lile ambalo limeweza kutokea